بكم مال؟ كلاهما يجب الحرص عليه. زود بيدي نلازم تزيفا يكوبا كما بيدي ونوفا يكوبا كتفتا بسا نبليك يكوبا مزوري نكوبا تمالي بس نوقات يكوبا يكوبا وكوبا تريسا وقت الوقت. وإن كان المال يمكن جمعه إكيوا مالي وويتا كسانيا ويباتي ونوفا يكاسي وقت بسا ولكن فإن الزمن عكس ذلك. لكن يجوه وقالت لكيومنا مال وسبب وقالي فكل دقيقة ولحظة ذهبت لن تعود إليك أبدا. يجوه نبي أبو إسلام كل دقيقة مويا يتشنوك يتبيجا بس يجوه دقيقة إلي هايبودي مبقى سيكو يقيم. ويجب على المسلم أن يحافظ على وقته لواجب الإسلام الحفاظ وقت باري ويعرف أن يعرف أين يصرفه وكيف كي يوجوه وقت باري أنا أصرف بيبي نان وقتي أتك أصرف وقت باري. وأعظم المصائب وأجلها طاعة لله عز وجل. وأعظم المصائب وأجلها طاعة الله عز وجل نبورا وصروف وقت الإسلام لوقا وسكات وصروف وقوتي ونزيد سبحانه وتعالى. فكل زمن أنفقته كل زمن وصفه بولي سنتوليا في تلك الطاعة وقوتي ونزيد لن تندم أبدا وتجد عيشا. وينبغي للمؤمن لكن كان قوم الإسلام أن يتخذ من مرور الليالي والأيام عبرة لنفسه أشكوه كتك كبتي ومسيك كبتا نسيك وين رميز كبتا إمن عبرة إما زنكية وكي نفسيك. فإن الليل والنهار حقيقة يوسيك نمجانا يبليان كل جديد زنا وزيشة أو زنا وزيشة كلا أبتك بكيلكوا كبيا kinakuja kufanya kikukuu kila kitu ambacho kwamba kilikuwa kibia kila usiku kilia kila ambacho kwamba kilikuwa kibia kinakuja kinakuwa kikukuu. Wa yukalimani kulla baidi na zinakuja kila ambacho kwamba kilikuwa mbali kinakuja karibu. Moja ikiwa ni kaburi ni kwa mbali, kila siku ikisonga kaburi lako linakuja karibu. Wa yudriyani al-amali na inakunja umri wako. Weshiba siwali na mtoto anakuja kuwa shaiba anakuwa mzee. Weifniani kibali na uzee unakuja kuisha. Bila anasema Ibn Sa'id asema yukalu li ahadina turidu an tamut, au ulizo mmoja wataka kufa, asema la sitaki. Fayukalu lahu aambiwa au ulizo lima kwa nini unataka kufa, fayakulu hata atuba, akujibu mpaka nitubie. Wa amalu saliha ilinifanye mema, fayukalu lahu aambiwe iman fanya, ikiwa mpaka utubie basi siutubie upate kufanya mema, basi mtu wa kujibu akwambia saufa amalu, mtakuja kufanya na mtakuja tubie. فلا يحب أن يموت كل حتى يكوفا ولا يحب أن يعمل ولا حتى يكوفا جميما. فيؤخر أن أخرش عمل الله تعالى عمل يوم يسيبه أن يخرش كنا سيبه سيبه كيشو نتصوالي مقوكيه ورمضاني جاوه نتفونغ إذن بعد يوم تولي
ufikirie ndugu yangu Muislamu, pepo amekwama kwenye siku ile siku kwenye Qur'an, pana wake ni mbingu na ardhi na mazuri yaliyomo ndani ya pepo. Kisha uje ufikirie moto amekwama kwenye siku, atuambia kullama nadija juludu badallahu juluda ghayra aliyadhuqul adab. Moto amekwama ulipo mkali, ufikirie kila ngozi ikichomeka mwenye siku anakubadilishia ngozi nyingine ili uone adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya yatakatoa fikiri. Kwa hivyo ikiwa ulijitolea sadaka umri wako uliopita kwa dunia, na ndio mara nyingi utakuwa mwingi, fatasaddaq fima baqiya min umrika ala al-akhirah wa huwa al-aqal, basi hichi kilichobaki kuanzia saa hii na kitakachokuja, tia azma ndugu yangu, jitolee sasa, acha dunia, yaliyobaki yatolee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Umri wako sasa utolee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaliyopita ikiwa umejitolea kwa ajili ya dunia, ushamalizana nayo. Sasa kilichobaki mpendaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la mwisho, japokuwa nimeenda haraka haraka, wakati tauba, kutubia Uislamu, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukubali makosa yetu tuliyofanya, kama nilivyomaliza kwenye wakati, kuwa uliyofanya yote kuanzia baada ya Uislamu kuandikiwa mpaka umri uliofika. Kwa hivyo ile sadaka ulitolea kwa ajili ya dunia umefanya, ishakwisha. Sasa kuanzia saa hii tia azma, utie nia, uwe mkweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa mimi hapa nilipofika sasa, ya Allah, mimi ni wako, naitolea sadaka, umri wangu wote naitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitakubali toa za Mwenyezi Mungu, anaponiambia niinama nitainama, akinaambia inuka nitainuka. Utubie ndugu yangu Muislamu, hakika miongoni mwa utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kunifungulia mimi na wewe mlango wa tauba. Waja'alahu fajran tabda'u ma'ahu, na akajalia tauba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kama alfajiri, ndio unaanza mwanzo upya, unaanza rihlatul 'auda, safari ya kurudi, kwa sababu binadamu hukumbwa na dhambi. Uliumbwa msafi, siku ukitoka kwa mamako ulitoka msafi, na wakati ukitumia wewe warudi pale ulipokuwa, warudi msafi.
kuvunjika vunjika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tubia toba ya kweli. Wa dhumu'i munkasiba. Wa jibahi khadi'a. Na tozi liwe na dondoka. Tozi na kutoka walia, tozi na kiukweli. Na uso wako uwe umeinama mbele ya Mwenyezi Mungu wa tubia ni sawasawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkubali mja wake kwa dhambi zozote alizofanya. Qul sema, e Muhammad, waambie ya ibadi alladhina asrafu. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Enyi waja wangu mule fanya israfu kwenye nafsi zenu, mkafanya madhambi kila aina. La taqnatu min rahmatillah. Usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaghfiru dhunuba jami'a. Anasamehe dhambi zote. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe dhambi zote. Hakuna dhambi Mwenyezi Mungu hasamehe. Innahu huwa ghafurur rahim. Hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe. Ar-Rahim, mwingi wa kuhurumia waja wake. Waqala ta'ala, nabbi ibadi wajulishe waja wangu anni, hakika yangu mimi ana ghafurur rahim, mimi ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kusikitika kwa anayetaka kusikitikiwa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hashindwi kumsamehe mja wake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniahidi na mlango ameniwekea mimi niupige kila saa ninapotaka kuingia. Mlango huu umewekewa au tumewekewa mimi na wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mlango wa toba uko wazi, bado haujafungwa. Na Mwenyezi Mungu Mtume asema Mwenyezi Mungu akubali toba ya mja wake ikiwa mja hajafika kwenye ghara, kwenye sakaratul mauti. Ikiwa uko kitandani saa ile wewe wakata roho, ukiomba toba ukirudi kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala wakatuna kukubali toba yako. Lakini kabla ya hapo, toba yako iko wazi na mlango wako uko wazi na Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kusamehe. Kwa hivyo kosa lolote ikiwa uko usali mwaka mzima, maana wengi wetu swala tu idharau, swala tunaona ni kitu ambacho kama cha mchezo. Baadhi ya Uislamu wetu ni kusali Ijumaa, na baadhi ya Uislamu wetu ni kusali Ramadhani siku 30 peke yake. Ukimaliza wewe kuna swala mpaka Ramadhani yako. Ama baadhi yetu ndani ya mwezi wa Ramadhani kuswali hatuswali. Wafunga wafunga jana. Hakuna saumu ile kuja kwa utafunga uswali. Wewe ufunge kuanzia mtaa kutwa unaga wewe mpaka kumaliza kufuturu uone gani mwana kwa magarata, wenda kutembea, wenda kwenye mambo ya haramu mpaka alfajiri wa ya kunadabu, ati umefunga walala mpaka kesho. Hakuna saumu. Kwa hivyo ikiwa tutarudi kwa Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani, rudi kisawa sawa, rudi ulete toba na Mwenyezi Mungu uko tayari kukupokea wakati wote. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, hakika ya Mwenyezi Mungu ananyosha mkono wake usiku ili amsamehe yule aliyekosea mchana. Usiku ukiomba Mwenyezi Mungu, ukileta toba Mwenyezi Mungu uko tayari kukusikia usiku, na ananyosha mkono wake mchana ili kumpokea yule ambaye kwamba aliyekosea usiku. Hadithi kwa Muslim. Wa yaksutu yadahu bin nahari
أخي المسلم فضلا يزيد سبحانه وتعالى وأولى بطبعة الأنبياء نكبر Mwenyezi Mungu ni ghairi na dhambi bila kuleta toba. Wewe
بارزة في الجنة ببدر النار. نمت
mimi natia nia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa jambo fulani sifanye iwe sifanye uwe utolifanye. Jambo la nne ama sharti ya nne ya kukubalika tauba ni irjau hukuki ila ahliha, ni kurejesha haki kwa wenyewe. Min mali, ikiwa ulichukua haki ya mtu ulinyang'anya mfano mali ama kingine chochote, basi wewe utarudisha ile haki za watu kwa wenyewe. Wallahu aalam. Na hii shuruti tauba ilikuwa tuelezee moja baada ya moja na sherehe, lakini wakati hauturuhusu. Inshallah tukome hapa. Mwenyezi Mungu atujalie ni wale ambao kwamba tutaweza kurudi kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inshallah Mwenyezi Mungu wakati tutakaporudi atakubali toba zetu. Tunafungua maswali inshallah. Nafikiri tuna maswali mawili. Kuna mic Naam, swali la kwanza. Swali la kwanza ilikuwa nasema, naomba utuelezee vipi mwanamke atafanya itikafu, kwani shughuli nyingi anazifanya yeye za nyumbani. Naam, mwanamke ikiwa ana watoto ana mumewe, kwa hivyo tunamnasihi itikafu yake nyumbani, kwa sababu hawezi kwenda msikitini kuacha watoto. Wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakufanya itikafu mpaka Mtume alipokufa. Mtume alipokufa walikuja wake zake wakaanza kuingia msikitini kufanya itikafu. Ikiwa mama ni mzee na kuna msikiti, kuna mahali ya wanawake, basi hawezi kufanya itikafu kufuata sunna ya Mtume na wake zake walipokuwa. Mtume alipokufa wake zake walifanya. Ama tuseme ni mwanamke amekuwa mdogo na watoto na mumewe, tumwambie kwa atoke nyumbani atupe watoto na msikitini, ili alikupatikana kwa haki ya swala, na tunamnasihi ana mengi ya kufanya, basi afanye nyumbani. Ikiwa hapati kitu moja, lakini kuna 100 mwanamke anaweza fanya ndani ya nyumba yake na mambo yake yawe ni sawa sawa. Kwa hivyo inshallah amali zake ndani ya Ramadhani itikafu aiache, afanye mengine ambayo kwamba yanatakikana kuyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wallahu a'lam. Je, kusoma Qur'an kwa nia ya kujifunza na kuielewa vipi ujira wake, je, utakuwa sawa na yule anasema anaisoma kwa kuzingatia na kuelewa maana? Naam, ikiwa mfano utasoma Qur'an kwa nia ya kujifunza, wewe unajifunza huku watarajia kuwa upate kuielewa ile Qur'an, nia zenu ni moja. Na siku hizi njia ni nyingi, ndugu yangu Muislamu. Zamani ilikuwa Qur'ani tafsiri ya Kiarabu peke yake. Siku hizi hakuna mapingilio kusema nini tutasoma Qur'ani nisielewe. Qur'ani imetafsiriwa kwa kila lugha iliyoko duniani. Kwa hivyo ni wewe Muislamu utaka nini ujue maana ya Qur'ani. Ikiwa unataka utajua. Kwa hivyo tujibidishe kusoma Qur'ani na kuijua maana yake, ni bora zaidi. Wallahu a'lam. Na kina baba. Nina swali kwa nani? Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, umesema kwamba kuhusu salamu, ukikuta watu njiani, yani kama usikunda kuhusu habari ya salamu, tunaomba ufafanuzi kidogo. Ukikuta ndugu yako Muislamu, unatakiwa umsalimie, lakini je, hakuna tatizo kama yule aliyopita pale kwa si Muislamu kwa bahati mbaya tu kujua kumpa salamu? Hapa tunamshukuru, tusalimie
ikiwa utajua ndugu yako Uislamu, basi ni jukumu kwa wewe kumpishie salamu, na salamu ina shuruti zake. Aliyepanda anasalimia aliyekaa, aliyepanda pale kwenye gari, mimi nimekaa kichana gari, wewe ndio mwenye kusalimia mimi, sio mimi nikusalimia wewe. Lakini baadhi ya watu ujeuri umezidi kuwa tuna kibri mpaka yeye ni asalimiwe, yeye hawezi kusalimia mtu. Mfano yeye ukarini upita na gari hapa, ni yeye ndio kusalimia mimi, sio mimi nimsalimie. Lakini madhara yeye ni kubwa na ana kibri, basi atasimamisha gari pale, mimi ninyuke nende nimsalimie yeye kinyume. Kwa hiyo salamu ina shuruti zake, anayepanda amsalimia aliyekaa na anayemchangia amsalimia pia aliyekaa, na mmoja asalimie wengi, na anayekuja asalimie wale walioko ndani. Kama umekuja mtu hapa, sio sisi sote tuinuke tufuatie yule kumsalimia, na baadhi yao wakuwekea mkono pale mlangoni, haya tena mkaanza kupiga safu mkazunguka. Hakuna mafundisho haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni yeye aje apishe salamu, na sisi hapa jukumu letu ni tuirudi ile salamu aliyopisha. Wallahu a'lam. Naam. Ustaz, ya pun kita.
kujaribu. Na ikiwa una redio au una kaseti, pia zaweza kukusaidia kusoma Qur'ani. Tena waweza kuhifadhi Qur'ani na kaseti. Mimi nashangaa kitu kimoja. Kwa nini utapata watu wamehifadhi nyimbo za nyimbo nyingi za waimbaji kama ni reggae ni nini wamehifadhi? Kuna watu wamehifadhi. Wamehifadhi nini kwa kaseti? Waisikiliza sana ile kaseti. Kile wakisikiliza baada ya siku 10 20 tayari ile nyimbo ni kama aliyeimba yeye. Sasa ikiwa na mtu ambaye kama hakujaribu kusoma Qur'ani kwa udogo, asikilize kaseti sana. Anza na Qur'ani. Iweke mwezi mzima isikilize Qur'ani. Baada ya utaipata Qur'ani, utasoma Qur'ani tena kama yule kali anaisoma. Tujaribu hiyo. Ukimaliza Qur'ani anza tabari. Tena naona kwa nasaha kwa ndugu Waislamu tujibidisheni kuhifadhi Qur'ani kama Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye atasikiliza kwa redio ambaye kwa hajui kusoma Qur'ani, lakini anajaribu kutafuta mwalimu na ajaribu ile redio ikisoma au kaseti ikisoma au anaifuata kama vile anavyosoma. Na inshallah nakwambia ni siku kadhaa, hata mwezi haufiki utakuwa juzuu umemaliza. Lakini iwe ni mwenye kutahiri ile juzuu, kama ni hapa shikilia juzuu hapa mpaka uhakikishe kuwa nimemaliza, iweke kando, anza juzuu nyingine. Usisikilize Qur'ani nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utoelewa kitu. Nenda pole pole na inshallah itakuwa ni sababu ya kuhifadhi Qur'ani. Wallahu a'lam. Hizi ziwe ndio nyimbo zetu. Badala tuwe
kubadilika maisha yako kwa naye tena.